Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillahi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika pitapita zangu za mtandaoni nimekutana na hii clip ya ndugu yetu Abdullah Humaid maarufu Dilele. Nataka tumsikilize kwa pamoja atakaoyazungumza, alafu tutatia comment katika mazungumzo yake. Alwasilatu shafi'iyya waitaiva sio Allahu ya Allahu ya Allahu ya hii yaingia hapa zilizozuliwa. Haya, tumemsikia ndugu yetu Abdullah Humaid Dilele asema katika vitu zilizozuliwa ni alwasilatu shafi'iyya. Kwanza Abdullah Humaid, hichi kitabu hakiitwi alwasilatu shafi'iyya, chaitwa wasilatu shafi. Ingekuwa vizuri kabla hujazungumza kuhusu hichi kitabu ukakitafuta kitabu chenyewe, ukakisoma, ukaangalia ndani kiko vipi, kimezungumzia nini, kabla hujakuja kuzungumza vitu kama hivi. Kwa hiyo jina la kitabu chaitwa wasilatu shafi, wasilatu ash-shafi, sio alwasilatu shafi'iyya. Rekebisha katika hili jina, nukta ya kwanza. Nukta ya pili, amefanya istihza kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba limetajwa jina la Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya ghauthahu. Ndugu yetu Abdullah Humaid huyu Dilele akalisoma hili jina la Allah subhanahu wa ta'ala kiistihza na kuonesha kwamba halijali, yeye hakubaliani na hiyo dua, lakini basi kwa uchache angekuwa na heshima na jina la Mwenyezi Mungu akalisoma kwa uzuri. Msikilizeni namna alivyolisoma. Allahu ya Allahu ya Allahu ya hii yaingia hapa. Nadhani mumemsikia namna anavyosoma hiyo Allahu ya Allahu ya Allahu, ameisoma kiistihza. Na kusoma majina ya Mwenyezi Mungu kwa staili kama hii, kulifanyia istihza, lapelekea kumtoa mtu katika Uislamu. Kufanya istihza na majina ya Mwenyezi Mungu linamtoa mtu, linaweza kumtoa mtu katika Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, yani mumekosa kitu cha kufanyia istihza, mkafanya istihza kwa majina ya Mwenyezi Mungu, aya za Mwenyezi Mungu, kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema qad kafartum ba'da imanikum, mtakuwa mumekufuru iwapo mumefanya hivyo baada kwamba mlikuwa na imani zenu kamili. Kwa hiyo kitendo hichi cha kufanya istihza, kufanya machezo na majina ya Mwenyezi Mungu, kuyafanyia istihza, kinaweza kumtoa mtu katika Uislamu. Tutahadharini sana na jambo kama hili. Naam, nukta nyingine hapa akasema kwamba kitabu hichi kimewekwa kwa ajili ya mtele. Nani aliyekwambia kwamba kitabu hichi kimewekwa kwa ajili ya mchele? Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, je, ikiwa kwa hayo madai yako kwamba kimewekwa kwa ajili ya mtele, ni haramu kula mchele? Ikiwa ni haramu kula mchele, tuletee aya, tuletee hadithi inayosema ni haramu kula mchele. Ikiwa si haramu, kwa nini ulete istizai na ulete yani kejeli kwa kusema kwamba ni kitabu cha mchele? Cha husiana na nini vitu kama hivyo? Sasa utakuta kwamba zile chuki zilizoko ndani ya nafsi yake zampelekea kuzungumza vitu vinavyotoka katika vipimo vya sheria. Twende tumsikilize tena anavyosema. Kile ni kitabu cha mtele wa jamaa ukitia mfukoni kwa sababu ende mahali akawasomea watu wapate kitele. Asema achukua kitabu kile akitia mfukoni aende akasomee watu kwa ajili apate kichele. Sasa umeenda umemsomea mtu ankufanyia karamu, ankupikia mchele, ankupa pesa, ankupa chochote, kuna kosa gani katika hilo? Mtu amejitolea, ni sadaka mwenyewe. Ama wataka kuzuia watu wasitoe sadaka, useme kwamba kutoa sadaka ni bid'a pia, kama ulivyodai kwamba hizi ni katika zilizozuliwa. Yani mwanzo wa mazungumzo yake akazungumza kwamba yani hizi ni katika vitu vilivyozuliwa, kama alwasilatu shafi'iyya waitaiva sio Allahu ya Allahu ya Allahu ya hii yaingia hapa zilizozuliwa. Yani kusema Allahu ya Allahu ya Allahu ni katika vitu vilivyozuliwa. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani atuambia walillahil asmaul husna, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri zaidi, fad'uuhu biha, muombeni kupitia majina hayo. Leo mwanachuoni huyu Sheikh Yusuf bin Ismail an-Nabahani amemuomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia aya hii aliyosema Mwenyezi Mungu, Mungu ana majina mazuri, akafungua kitabu chake kwa kusema Allahu ya Allahu ya Allahu.
wewe unasema kwamba hii ni bid'a. Sasa ikiwa hii ni bid'a, Abdullah Humeid, sunna ni ipi? Ikiwa kusema Allahu ya Allahu ya Allah, watu wanamuomba Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah, sunna ni ipi? Tufahamishe sunna ikiwa hii ni bid'a. Maanake ile aya iliyokuja walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, je, hiyo aya yamaanisha nini ikiwa Sheikh Yusuf bin Ismail an-Nabahani hakufata hiyo aya? Tumsikilizeni tena nukta yake nyingine atakavyosema. Kwa kile kitabu kimewekwa special, kile kitabu kwa ajili ya mitele tu, jamaa wamekiweka. Asema kwa hiyo kile kitabu kimewekwa special kwa ajili ya mitele. Subhanallah, nani aliyekwambia kwamba kitabu hichi kimewekwa special kwa ajili ya mitele? Zaidi ya kuwa ni chuki na suu dhanni kwa Waislamu wenzako. Hii yote ni sababu ya chuki na kuwa na dhana mbaya kwa Waislamu wenzake, ndio wakadhania watu kwamba kile kitabu kimewekwa kwa ajili ya mchele. Sasa tuletee ushahidi kwa aliyetunga kitabu hichi, asema kwamba hichi kitabu nimekitunga kwa ajili ya watu wale mchele. Tuletee ushahidi, tunataka dalili. Ukishindwa kuleta ushahidi huo, basi umemsingizia na umesingizia wote wanaosoma kitabu kama hichi, na kesho siku ya Kiyama utaenda kujibu maswali kusingizia watu tuhuma kama hizi. Je, mwenye kitabu aliyeandika alisema hayo maneno ama umemzushia? Twende tumsikilize tena. Ndani yake kuna mambo ambayo hii hafai, hii hafaa kusema hivi. Kwa nini uingie huko? Asema ndani yake, yani ndani ya hichi kitabu kuna mambo ambayo kwamba yani yatia mtu shaka, hii hafai. Abdullah Humeid, tuletee jambo moja katika hichi kitabu, kakitafute hicho kitabu cha Wasilatu Shafi, utuletee moja tu ambalo lina shaka, halifai hilo jambo ndani, ambalo limekhalifu sheria. Jambo moja tu tuletee ndani ya kitabu hicho, utuambie hili jambo limekhalifu sheria, haifai. Challenge nimekupa, jambo moja tu tuletee. Tafuta hicho kitabu, kama hutokipata mimi nitakunulia kwa gharama zangu nikupatie ukisome. Twende. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ankufundisha kila kitu. Tayib, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kila kitu. Naam, na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha tumuombe Mwenyezi Mungu kwa majina yake. Na bwana Yusuf bin Ismail an-Nabahani, al-Sheikh Yusuf bin Ismail an-Nabahani, wakati alivyoanza kusema Allahu ya Allahu ya Allahu, amefuata amri ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, amefuata amri ya Mtume katika hadithi yake, mafundisho tukimuomba tumuombe kwa majina ya Mwenyezi Mungu. Sasa lipi ambalo kwamba ni la makosa mpaka ukarekodi hii clip kwamba wewe wataka kukataza watu wasisome hii dua, wasimuombe Mwenyezi Mungu kwa majina yake? Lipi la makosa? Challenge nimekupa, utuletee jambo la makosa lilioko ndani ya hichi kitabu. Ama kama ni chuki zako, una hasad zako, hizo kaa nazo mwenyewe, lakini kama wataka haki, tuletee sasa ushahidi, tuambie hili jambo ndani ya kitabu limekhalifu sheria, jambo hili halifai. Aya imekataza yasema hivi, Mtume katika hadithi amekataza amesema hivi. Tuletee ushahidi, sio zungumze maneno kwa maoni yako wewe. Watu hawataki maoni yako, wataka hujja katika Qur'an, wataka hujja katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu Abdullah Humeid, nimekupa fursa hii, tutafutie hayo mambo uliyosema kwamba yana shaka, yani hayafai, yamekhalifu sheria ndani ya kitabu hichi, utuletee. Tujitahidini ndugu Waislamu, tusiwe wepesi wa kuokota fikra kama hizi za kuwekwa kando na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.